nisa cia Vilingi Wa Mauvoo. Tinda musese mwendo wa karibu ndini wa mesa itu ya Vilingi Wa Mauvoo muthenyani wa mundi wa keli wa matuku kenda mwai wa katano mwaka ni wangili ile na miongo ile na itatu Mauvoo laumba niwe na kuetewe kwa kuninya masiwa kitaka na ula kudio yunengelele Mauvoo kwanzia ya meko ni Teresia mwende na inetuyambia na kukwata amwe kati wa Mauvoo ala tukumbanisi. Ala tukumbanesie ni vamwe na Mutavanya wa AICC mukuneke kuwa wakumwi wa mundume ungikwithi wa ndiani po ya tala. Abanas mutisia kuvitukithwa atawe mwene kivila wanzama ya uandikani kauntini ya Masako. Mutavanya Ezekiel kuthaka kotini ya yenda kaunti siake sia vengi ibunguwe. Na eka ima wote na mawidi ululuko kukunwa ni amedho na mwawo kumana na kiwu kikiko usini wa Haiti. Vilingi Wa Mauvoo. Ni na odhocha ingetu kwa tiani Facebook ni Mutongoi TV. Tuambia Mauvoo maituna Mauvoo kuma kauntini ya Masako kumachana mo maovisa ama DCI na volisi kuma kangundo kauntini ya Masako ni mambe ya ukunekili kudhiana na uwani wa Mutavanya Charles Mudhosi wa kanisa wa AICC kana All in Christ Church mukuneke ula utukoni wako wa mukia umundi mwe wake withi iwe mundani umwe mita ya na imwe kuma nyumba kwake kuyana na komanda wa volisi kuma kanguno Zakaraya Bitok ni kana mbatonya kama Mutavania u akethi wa oiwe kwa kukunwa mutwe na ingi kwithi wa veina imivia yilali tumikie kumutumba ote wa vala wethi wa mwi wa mundume ungina uono vikie kwithi wa yithi wa ndiani ya nyumba imwe ila yendeye kwa ngalikoni siatala kauntini ya Masako. Tondo mwandiki wa Mauvoo ni Motisia okutoelezea. Mitambuthu kuma nyumbani kwake mundani wiva kuvina musi wake Mutavanya uyu Ndolo munene wana ndi uvikite kukusia kiko kiki vikie na matelemia aingi amwema musi wake na tuima wetakanagi matelemili muno kwithiwa matane wakelele masane mautuku kana kinene kana okuwa mbuwe vindani la uwani wende na utwaiwa kila male sani vatonye kava kiwa vena ngusaniso mbingi kavindane kaloku wawa na meiyo leo tumikie kwa muwa hivi na kwithiwa wakuvina mwe wake Charles Reverend Anko akwa na utuku eyo wiyo ini mutwa leu kendo sawa mwene na eyo sawa undu welo ela osimo elionde kwake nomba kwake na inisyoke disie nomba twadi twakoma nyaba kwa wiyo nyingine wekelele yoyote kendo kila kenzani ise kwacha ni kuidwa no kaitwa musi njiwa wekindu chapen to my uncle ama mweta taithe twa mitua miso kwithwa Mutavanya na taina siko itwa nyomuri cha maondoni taya na kuendea numa ni kiko giki vikie na utwaiwa utuini wo nji expect ya something kama hiyo and kindu cha usenyo ni kana ndaumaluka nomba utuku na mutwa yaliu wiyo wenda umaluka aisa na ndakoma na bala twa mwithia mwe wake bala twa withia we vasa muno na musi we some kilometer away from the home anda maofisa ma polisi kuma kangundo Zakaria Bitoko na wetakana ukunikilini wambiwe kuthiana na kiko ki mwa murtia wito nyumbani mwe usovya meya ku matungulu ya patichudi ukunikili wende na utwaiwa na mwe ukwikiwa uthenzi kuendea na utethese ndino mondo ma ukunikili. It's suspected that this person was hit from behind with a stone which has been recovered at the scene. The blood-stained stone has been kept as an exhibit, and so far investigations have commenced. The body has since been moved and taken to Ngoloni mortuary, where postmortem will be undertaken to ascertain the actual cause of death. Meanwhile,
the DCI Kangundo is pursuing leads. Mwe mandu ma musini mendekeria vikiwa na ukunikiliwa metoi kuthiana na kiko kuthiana na kila kitumie umwe wa vikia na kumwe thayu ukuli ya polisi kila kitoneka mati uchunguzi nesa na andu asu maikwatwa na maikomanwa na miao nundu ni kitendo kitatoneka kuendea kwithiwa na nikitona kutuma NND makwatwa ni wia ende serikali yitu nundu tina security yepakupi na yo nilikale metho nikanesi andu maitu na imagad na itu nenga that sincere security ilati kuti the mawe maitu ithete kwate yani andu maitu atoi make maelezekana kiti kiko chambe kwithiwa musini uyu na matuko kauta mavitu vethe iwo kiko taki ne binda yitu andu makawethei ti ulilikana o myaka yina gwitina mukuwe ana ndio kikucha muthembosu kikuo kiteumanika mundu agethia wa nyumba na kioyu ethiwe miundani okavinani kaumwe wa mundu umeonge wa kuwa katikati na woni woswa imani mwe ya kiu musini wa tala kivwa kivalo cha tala Francis Mulinga ikithia kiko kina kuweta tawina maumesie haikule imadhi vikena uthenikiwa kwithwa na yethiwe na mwe wa mundu umeonge o mwaka muthelu imani va na tala house imayethe twathi open na kiu kingi na kaleta kiu kingi for quite a long time ona bebi na ingete laumio mana kionge bona itwati twanena na serikali ya county government mama ndondo kiuchuki obetwa na imaye ilindwa lakini ko biko no monde bayundo aekwa na pe plot sia ando ene siebo silika yake uta jube mwe likete ke na ene ma complain ita mona lakini baikeni bayundo kuneza kwekwa imaye ne atari muno kwa wingi wa kwa ando na kwa sia na ila sio thauke abo ko ndio kula sio kwa ndai ya imaye mande wondo yekwekwa aidha lindo kana ye fence we ondini Masako Mutongo TV nyene toboni mutesia Chovandi ni wa kaunti ya Masako ni kanana ya mbunge ya kaunti ya Masako ni ya vitukithia Abanas Mutesia kutwika mwene kivila mwe uwanza maya uandikani kaunti ni ya Masako vala otau mbunge ni isu ya vikia kwithiwa ya vitukithia masietwa angina ala mendekethetwe kutwika maofisa anene mivea kivathukanio ya serikali ya kaunti ya Masako asu yume kwatiwa kwithiwa kithito cha kwambisia uthukumi itina wa kuvikia kana itina wa kutumbithwa ithanguni mwanya ya serikali na ndini livoti yake Daniel Mwongela. Mwakoni wa mbunge ya kaunti ya Masako. This house approves the appointment of Albanas Paul Mutisia as chairperson and Marlene Misko Manika as member County Public Service Board of Machakos. As many are of the opinion say aye. Aye. As many are contrary opinion say nay. The ayes have it. Va munini wa speaker Steven Zue mwandenda nena itina wa kikalo chuki mwana ni waelesekana itina wa masieto asuku dhacho mbewa komiti isi mwana na kuthuimwa livoti ni vikiwe mbewa mbunge no valakwi umundi mama vitu kithia. Nasa muthenya wa umundi ni twethana ila ita special sitting nundu wa kwitha ti na masieto ala maetiwe katika mbunge ni governor masitwa ma County Public Service Board na masitwa ma CEOs alama tialete na indi nondo masitwa maeto metha maenda mithenya miongo ili nemwe mbunge ndili na moi mina na moi petu chakane baloche umunthigo mithenya miongo ili nemwe kuthela atema na kikalo ke special nikenda temanena nisie na itanena nisia atama petu cha te na member te na chairperson wa County Public Service Board ula no wandikana na yuno ndo bunge ya mopetu cha imaanisha ena member omwe tabitu cha ndweli chairperson na member omwe alama resignate katika County Public Service Board ilangu asuni ma resignate chairperson wa resignate na be member onge wa resignate na ni motiete we masitwa moni kenda te replace with the board ne amesia members na ke Judas Mbilindao nola ni ndongo yala ni bunge ni na ola ngini MCA wa matu na nena no walesekana itambi ya kovetukithia masietu asu ndi kutethesia vanene kwa ilia maundu mauthuku va kauntini ya Masako kulingana na mea ya serikali ila serikali yake wabisini maundu la ni charge either ni muzumbi kana ingabana ni wewe mbwana mipango yake ndo kubanga serikali yake na kulingana na vama za kukitu mundulo nengedo mandate mabanga zilikane excellence governor wabina na ne unato request hii atwete kulingana mea yitu ya katiba ka Kenya na County Government Act temongele ma chief officers yange na nikenda wese ya we ne wathukuma
patena lacunas kana ayatas kana gaps na neto kata lili andu azuo the umweti na olonge na ithi tambunge ni twangirikana tondo niwe waite kwa point yano oko ithukumana ithi tona titena capacity ka kwaje mai kata nundu mundu athukumana mundu la meiwe ithi andu azuo then itavuruvu nigenda wizethia we witu ni wathukumwa patena thina yu amema manzama ya uandikani ounduma na maofisa asu anene metele kwithwa kithitu itino utumithwe thanguni imwana ya silikali kana Kenya Gazette yutwetela governor nikenda magazeti we matile ku gazeti wa na maili obisini mambeze kuthukuma andu kuandika kuvuta na ku deploy usu ni wo yawo ulame kwitha maitethia ndino ebinda ila yukite ya miaka 3 ko usu ni nilateka ndabirite ma chief officer 3 ma chief officer na alana mume uthi kuthukuma katika different departments tenda kwitha andu matena mawia maingi ndo kithia kila department chief officer ateria wia yake umaluka athi ukona mwene nthi ni wona mawia maingi nundu kila department mundu mwendo mbiwe mundu maingi ukethia kila kindu witia mundu umwe o kila kingi kiendeka withio chief officer nola na yuma ili withia ground kana ni matona kuthukuma na mitoke. Daniel Mwongela, Mutongoi TV, kumwanza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masako. Nayo ngwatanio ya makanisa makiveva mwabulini wa Kipentekosto ni adhuthi ya President William Ruto abunzi nzama ila enase ovisi ya amemba 11 kuthiana ya kulungwa kwa ndini na makanisa kumana na kilingi isi cha utavania wa Pastor Paul Nzao Mackenzie kuyasha Kahola kauntini ya Kilifi. Ngwatanio iyi weta ineko nuandhini wa useuvyo wanzama ino na musumbi na vayina vata andu matena umanyi wa kindini matonya kuungamia iseso ya atavania matekuelewa onesa onavanini ila ameweta mausungio make makethi wa mema kwekea ngalikoni imwe otondu Benjamin Mwaka hukutuelese. Ngwatanio ya makanisa makiveva ma Pentekosto ni alena na kusovwa kwanza maila President William Ruto unase ofisi chumwani kivitu ya kukunikila nzia mbailu sia kulunga maundu mandini va Kenya inena na andikima Mauvoo kuyo mundi ni aweta makanisa ni makunemo sasa nesa kwa oyu na vaila vata kulicha ingi mwala nyuma kulunga imbia makanisa. We are apprehensive that failure to include us in the task force and oppress the Pentecostal and charismatic churches. The task force was established without any consultation being done to the Pentecostal umbrella bodies and was ill-advised. None of the persons gazetted are leaders in our associations will definitely be biased against Pentecostal and charismatic churches. Atongo ya mandini makanisani Kusikuwe jambo kitendeka kwa mhubiri inakuwa sisi zote tunarushiwa mawe. Mwenye amefanya hiyo jambo achunguzwe kivyake, na kama vile kuna kuaga conmen na kuna kuwa na watu wazuri na wabaya, iwe ya kwamba huyo mwenye amefanya hilo jambo achukuliwe hatua kivyake. The church is already regulated under Societies Act. We cannot be coming up with new regulations every time we have such individual cases. The church should not be treated. The church should not be treated different from the rest when it comes to dealing with rogue elements in our society. We do not see the same approach when we have, for example, rogue doctors, when we have rogue lawyers, when we have rogue teachers, etc. We don't see the same approach. We don't see them coming up with new regulations to regulate the fraternity. Why the church? Zama ya memba 11 uungwa mwene kivila Reverend Mutava Musiemi
inaseviwe kumanwa na mutia wotha ithimuvuku wa Pastor Mackenzie ulakuka kuvikia uyutite mbewa ati yana imwene 10 matena thayu ikusumanitwe na kulea kuya na mavundisyo angi makwelucha na yumeweta aingi ma memba nzamani mainomani mwianu kukonya maundu mandini wona nyowaiseso hite isaidhiwa na WINAKE. We urge His Excellency Dr. William Ruto to revoke the gazetted tax force dated 5th May 2023 and come up with an all-inclusive membership which represents Pentecostals and Charismatic churches and evangelicals. Maofisa manzamai meithwa na kivalua cha kumantha mathena miana ondu mwena usungio wa kutoa kukonya mautavanya na wongeleku mwingi wa makanisa kwa thakanyo ala methitwe maitwaisya mauvundisyo makwelucha enenthi. The church does not deny, does not refuse to be held accountable, but we can have a better option, and therefore each particular pastor should be traced back to his umbrella body, that the umbrella body should be enhancing transparency and accountability within the religious sector. Vilingi wa Mauvoo kuma mamusini wa Ilovi nye nito Benjamin na Mwaka. Endi tuitiana na livoti yake Benjamin Mwaka ekatuelekele kuyanga konesia kisoani na uokoti munene wa Mombasa ni waweta kana ukaumia utuo wa ikwani kana wa kuatiania na petition ilaina dhakiwe kotini ni Mutavania Ezekiel kuatiania na akaunti yake kuvingwa na ikwani kutungwa na kuidhukiwa kotini wa Mombasa vandu va koti wa Milimani kauntini ya Ilovi ovamwe na kisese chake cha mavisa kuvikia kuidhiwa kivingwa ukavikia kuidhiwa kana kaumia utuma tuku 15 mwaini uwa katano na ulani wa kwambililia wachumwa chukite. Jaji munene kotini wa Mombasa Olga Sewe itina wakuidhukisi angaliko ya usikatani na ilaya utetei ni waweta kana akavikia kumia utuo wa petition isi itatu matuku 15 wala Ezekiel ukamanya kana akaunti yake ni kavungua kana ni kuende ya kuidhiwa simbunge Angelina Musena Mauvoasu. Itinani maofisa ma DCI nimekulite koti kumanenga kilungu cha methenya 30 ukuni kila akaunti sia vengi na ilani sia Mutavania Ezekiel Odero kumanya kiwango cha ilovia kila kivo na vala siumete ondulanga liko ya utete itonguwe ni Danstan Omar ikuwetakana tiwelu na kana kuvingwa kwa akaunti sia Mutavania muthenyani wa ionesi ungamisi udhukumi wake. Na tumeeleza mahakama kwamba iwapo mahakama haitasimama basi wale wanafunzi zaidi ya 3,500 wanaolipiwa karo, wale watoto ambao katiba kipengele cha 53 kinasema kwamba maamuzi yoyote yanayoangazia watoto yawe ni maamuzi yanayoangazia the best interest ya watoto. Jana fees haijalipwa. Kuna shule pale international school fees wazazi washalipa school fees zaidi ya fedha nyingi sana. It's an international school. Leo hii wale watoto wataenda nyumbani. Jaji wa koti munene wa Mombasa Olga Sewe nuku kwati 10 utoa kana ikwani ya kuvingwa kwa akaunti 15 sia Mutavania ni kuenda ya idhukiso kotini munene wa Mombasa kana koti wa Milimani musini wa Ilovi tino angaliko ya utetei na ila ya usikata ni 10 etumisio kuatiana na kiembe wa koti So I'll consider the affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the 2 applications on Monday the 15th of May. Muthenyani usuwa kwambililia matuku 15 Mutavania Ezekiel Mboko Odero akamanya kana kisese chake cha mavisa kikavingua kana muvewa mekumu kanili kana Communication Authority nukuendea na kuvinga kisese kiu ndini wa kikalo cha umuthi mavisa mamuvya maina vika kotini wanaitina wa kuendeka kuidhiwa vombe wa koti kusungia maunungunisyo ma Ezekiel kuatiania na kuvingi wa kisese chake. On the other issues regarding the television, the court is also going to make a decision on it. We are not going to preempt, but I can say very clearly
that the Communication Authority of Kenya did not present any person or did not bring any affidavit or any application or anything to rebut what we had said. So we will only anticipate that things shall go well, and in the absence of them not having appeared, that means they must have either agreed with what we had said or they saw that they had no purpose of trying to defend that particular position. They knew that they were wrong from the word go. Judge Olga Sembe wa kotua Mombasa ni wetekana onechino anzekesia kana ikanisa ya Mutavanya uni na vingitwe na kuthiukwa ni maofisa ma polisi. Judge uni nombula kana uni uvathukanu na meyao ayenda serikali kulea kudikilila maundu maudhaithi kanisa ni yu. Now, for the avoidance of doubt, I've ordered as follows in the interim that prayer C of the petitioner's notice of motion dated 3rd of May 2023 be and is hereby granted pending the determination of that application. Mutavanya Ezekiel Odera skati tukwa usililwa mavitu 14 yivo ya kumalulu lichadhaithi kwisila utavanya wake uwani wanganganya wa ilovia kati wa angi ngelivote ya Vilingi Wa Mauvoo kuma kaunti ya Mombasa nita wa Angelina Musee. Elivoti sukuma kaunti ya Mombasa niye kufikia kudhitu andini wa udhiomo wito ambena kwa lamwande kwa tene na kwa Faith Mwendwa Steve Ngene ITSO sad nundo dhayo wa kila mwenendi wevata muno indi na mo kanisa ni vakuve monde tiva seo na ngai aema kutoekea akekala etuni eweka ulongi ni mundu itoni mutiso na akia kuletie mwewa movaka atavanya manga inaende isuni yo kana sweni amwe kati wa mautumanyala tuina motu ambao udhiomo moko. Maandiko metu ati nziawa imwe ni vita na nziawa ingine yuka indi nthi kala tene na tene ona siwa ni yuma na siwa ni yithwa na kwikala atanga nikenda thithi vandu vayo vala yuma kiseve nikienda ngaliko yetheo na kiseve nikienda ngaliko yolo na kwithiuka nziani yacho na kiseve nikisioka ingi ithiululukone siacho mbuse sionthe ni sienda ukangani indi ukanga nduswa vandu vala mbuse siuma no voice yoka ingi uu niwe maandiko meotwia indi va duniani andu ingi twento no maile kanyana kanyo munuka wa asiai ninguthi vana na no twisionesa mauni momekuthi mundu umwe anawikia ya asiai muveno wa kilui ndakwete vanda niwa no vindu ye namba ya simu ungi nake anawikia ya asia ati mapenzi ni uthaithi wa uimuni ona kiumite kliniki otondo dunia yende na kuthiuka tamukwa wasa no uwe mavinda mavata methia wa maende na kutukwata vayulu wandi ni kwithia wana evinda ya kutana na evinda ya kumeta maundu wao ntheni kwiati kila kwacha ni vuso yingi ya kwailia maundu ni mamitwano misi kwea kana kulungalia kiinga vala kiekete niva kilunguni cha tunenanie wina kwa Jacqueline Mbinya kila wakeli kuma saili na ndatika miongwena sia maweyo pa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Mukamba ni wese uimani udhui na kwa uhondo ilete kupatithia uima waku. Rafiki Habo Clinic ungua Habo Dr. Mwithia nicho kliniki cha ndawa cia miti kila kitongo etie kwa uiti mwithianu na ndawa siki wa ukunikili wake science kuikithia ni cia uvosia na ciina uthu mwini waku. Nituitama ukipathukanio ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa ni malenyu na arthritis, kulea kusia, kukosa vina wa kiume, mauma kikonde, asthma, mauma mitambo, fibroids, sukali na mauangi. Nituthoka
kukaa kwaku kila chumwa wakwambililia twithe wa Masaku, Kibwezi, Makendo na Kabati. Wakeli twithe wa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wakatatu twithe wa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wakana twithe wa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wakatano twithe wa wote Kasikia, Utala na Voi. Wathanthatu twithe wa Ilopi, Mulolongo, Kambu, Mutomo na Chuso. Tuthokie maofisini maitu kana utukunie simu kwisila noti mwonza imwe ile 333 kana noti mwonza na noti mwonza noti kenda noti. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na udhocha ingi ndini wa mesa ito ya Vilingi Wa Mauvoo katusonge nambe tukunikile Mauvoo kuma kuya kauntini ya Kitwina etina wa Mutongo TV kumulika livoti ya waoni wa kisomo kuyanga likoni siya mwingi ila kana livoti ile na konetie wake manisio cha seku kuya mwingi kauntini ya Kitwi iseso ila yambe ueniwe gavana wambe na Ulani Malombe yu munini wa munene wa kimanisio kika na Vice Chancellor Professor Geoffrey Muluvi ni wavika kisioni ki na avikia kwithiwa yika ukunikiliwa miako ila yende kutoa iwa. Geoffrey ni wakulia atui vamwe na enendi medhiwe na umesio otondo lina Musangi ukutuelesia. Itina wakamemeka kama bisa kama Mutongo ikukwete ukiwa wao ni wa kisomo mwingi yu Vice Chancellor wa kimanyiso kinene kia Southeastern Kenya University wenda seku ni watambu kwa kimanyiso nikie na kile kivaniwa kwa kia kanzo kwa wadini ya Kivou na vala tukuithia tuinanina na kia vike kutuelesa mitala ila kimanyiso kikita kuikithe kana skulu o ni wambia onina na kamemeka Professor Muluvi ni umbula kana kuambisa kuyiwa kwa kimanyiso ki ni unanikana yu skulu uno kuambisa kwa osauni waweta kana ni medhito na unene na gavana wa county Julius Makau Malombe na ula kuyenana na kiwawecha kana gavana tawi yumite ukwata mba ukimanyiso ki wakikishia kana no kwika maundu ala wawetie makwenda kwikwa takumina weono wanzisie la weta myake yambe na wale akwendea naoka no atuye no kumina na kingi ni balabala no ati no kusovya na kitwiki ya matano mo kite papa na chandi simandu maki bibembo watu akaite makanengi na ati wasunu wikata no kwika visi uno wa makoli nenze makisuki medho na umesio weta kana kimanyisuki nikikwambeso ta uotungia ngwatani asome kisioni kimuvea alama dhauye na manenga nikiwanza kikwe utongo iwa seku ezi kana tunabango misia papa university ya kanzo yitu nisi university noni kwakwa na ni kwakwa naitwa amete andama kuni medho na umesio nandu tukinengo ba twethia tuchaka campus ila ikuya Kitui kuya Makweni na nina thirland manalika na betu campus ba miwani nayo ni thirile muyu wa katano withela with the insulubio and masomemu wake ndala mekuma kondo soma diploma certificate na hiyo twenda kuipangania twake campus ino tambo kondo soma degree na moga masomeba mpaka kwa kufiba basa na tuinampia mwingi muno kwa professionals si anduma mwingi ndo akutinenge nzino Muluvi ni wongela kana kimanyiso kike ile kwa kimanza kia shilingi milioni 800 kuongela kana kanseli ya kimanyiso ki tayumite kuambia mwako huu netu kwenda bakibi milioni 800 kwa kapa wise kwithia nitwethwa ni lasi na mobisi na situations kwenda kana library nobagatumie not less than 800 within it wethwa na ila itwa minimum standard na imia kwenge kiende kwa bola kwebinda Kampeli Munyambo ni coordinator wangu atani asome ana bola weta tamena wiki yu kana kimanyiso kini kikwambia tuishwa kana unit kwendea na kwekanesa na kingi ni kwasekana kingi ni ngabana ola twinake ngabana Dr. Julius Makau Malombe kimwe kila chake wiki ambe ni kisomo na Kitui ya sia slangoni yake ya ngabana ya sia kisomo nojo na kwasa na nike kauna nundu kibando baile yako aluka ikatuteria muno nundu ciana citu ila ciuma baci uthio somea kwasa ikambe somea agube na cima kukwata baita ngaramela mai bakuthi kwasa matumie kwiba bizi na andu maeri eno makwithia ni mabaitika tondu maketha mahothu kumo bano
maundu mengi ala mekawa ni skulu tono di skulu ya primary ni skulu neno na ni gwete chindu mbingi okitonya kutethia andu ma this area. Nguripoti ya Vilingi Wa Mauvoo kuma kanzoka wodini ya Kivu muingia katika untini ya Kitui Nelina Musangi. Namo Mauvoo kuma kauntini ya Makueni ni kana ekalima wote na alama ekalava kuvina usi wa kaiti ovamwe na alama tume yake wucha usi ume muisioni wao kwa toani Mauvoo alama etaweni kuthokwanwa kwa kiwu uni itina kumanyika kana kiwu kina kiko kuma sivitali wa Makueni level 5 nikikwata anzia ya kulika kiwu niki uyuka ivindani kana kavindani kavutho itina wa enendi makunda kindu kukaya yulu wa ima ya siwe jila itwikite muisio kwa siana sio na uima wa mwi otondo mwandiki wa Mauvoo kuma kauntini ya Makueni Caleb Chalo kutolesi ni undula ekaliama kunda kindu va musini wa wote mawetata withitwe withina kwa matuku siana sio ikivosoka va kiwoneki na kila chumete sivitali munene wa Makueni level 5 kila kikwongela wia vionekana skulu ono wa primary utianite na ndia ino ya kiwukiko kwa mita cia kutala undula ingi ukwikia muisio uima wa mwi wa siana mbe wa ngili umwe ile isome ava skulune uwa unoa ni mwikaliwa ba kunda kindu area kiko gikithite kindu thinia muno asaza wiyo no gilaza kutini otho ede ndawa siana zikutinda zithambide moko bana wayu ya no yuka no ndawa siana zi adu yuka kwata goko kama oyi mirugi na jeno pade gitu kano baya na kana ugia jitu baka ko no serikali na tunaona kino giki shungulikwa mundu laika ni batona kata tonu batona ka ondu adu itise kivila twa kunenga rosafi ndu kwendo giko giudu siana siana joto ndole siana zie ko thamba moko na wazie twa tipite bado pitile to ndia tutsilana ndu pitile mbado bona kivuki pitite mbuga yetu ithia ona thina omunu wedie thina bano siana situ sikweto likabande ni ikanywa kiwuki na nikithuku ona kamwe kana ikapakubi kwa metho lakini nikana atethekie kwa uni tukulia mheshimiwa witu Mutula Kilonzo atutethese kutu fence ya siwe njino atwikio kuta nikenda sana situ seke kulika ba na kila kingi ona ndume siama kete siana ba siwe njine na besi pe ukuta paikana kakalikwa ba ama kienda serikali wa kaunti kwesela muvya wa witi na moithi loko kutatondo vatoneka na kuye ya ndienu ya kiwukiko njino nitakataka ulauma kwa sivitali ya level 5 ya Makueni na nibo kiko chuchuchu ka ke kachumuleti wa bano uketha kibano na yuyu to asisya ngali ko sionde banga liko ethio ngali kwa side na side ine tina wakwa pa tina wakwa pe school to no primary school mita around 300 kuma babe kiko ki na baina wiyo utonga kusiasa na school silika katika imani ino tina report ya kana ebinda oibozo ebituku pesa na ino kesalika bande ni ioneta swimming pool si damba na nundu kiko kechumete sivitali na sivitali kuthana maundu maingi vyu nundu sindu cia andola maisa itwa kiko cha sivitali chonde kikola na gukikaitwe ba kube na mwisho munene muno vyu kwa enende asasa wima wo uone gwo kayola wina ekaliala matwania nose wa kaiti na vala kiwu cha siwe jichona lelwe usiuloto mekane enende kondu wa kutumia kiwuki kwa kunywa na kwika maundu ange make musie kama government inataka watu wafanye kama hiyo ndamu wajenge ndamu kubwa hiyo maji iwezi keteremka huku kwa sababu ikikuja huku watu wanatumia maji chafu. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi Wa Mauvoo wote Makueni. Navo itina wa serikali ya kaunti ya Kitui kuvathia muvea wa kiwu kimanza cha shilingi milioni 600 cia wenzi wa masilanga kila sub kauntini ya Kitui. Minister wa OMI na wei wa Indo kauntini Stephen Mbaya Kimwele ni waweta muvea wake nukwambisia walanio wa kuvundisia aimi nima yake umundi kwisila ungithia ni kana kukilia uimi na kukitana na munyao na unyivu wale kauntini ya Kitui vala wa kulia nayo serikali nene kuminukilia silanga wa umaa na ulawi kitangwithia ya umiloni wa sua kutethesia kukilia iwango sia uimi na leu kauntini ya Kitui. Onesmus enaliboti
Minister wa Women na serikali ya kaunti ya Kitui Stephen Mbae kimweleni wawe takabindani ka serikali ya kaunti ya Kitui ivadhete kimantha cha shilingi milioni 600 kwinza masilanga sub county ni kivathukany'o wa kaunti ya Kitui movia wake no kwithia wivundisya aimi maundu mani maya matuku ana na muno ila yongithia no kana aimi kwithwa maitetheka na masilanga asutanzia mwe kukitananza kaunti ya Kitui. Katika budget ila tuna present wake free Ministry of Water and Irrigation ina wetie mundu kauta ila itonya ikuika kusikana na construction of mega dams, medium and large dams katika accounting. Ministry ya Agriculture na Livestock na Ministry ya Water and Irrigation ni muru na mananya nundu tutengemea na tonzi tuithionze na katika government manifesto ya His Excellency the Governor the Kitui promise a vision ya shifting from rain-fed agriculture to irrigated agriculture. Yani kuma kutengemea mbweno mbwe ni ukaikoleka UTI matana kindu. Hivi ni twathi kula kwa irrigated agriculture kumba kiu kunyunyuzia kiu mimea. Tumweleni wa weta masilanga asumethwa mema utedio munene kwa kuokilia aimi na biasala kivathukany'o wa kaunti ya Kitui ayathana kukwata mbau maundu ma kukitananza ile mbetani ya ukamba. Na wona minande yakwa to either to agriculture to come officers meet on extension officers ithila aimi ni mavundiswa undu matonyo kwima na matonyo irrigate their plants kando wa dams na tukoka pia na project ila zitonya kutumwa aimi matonya kupambi kuma munandani udhimi undani ve damu zikatumia gravity ya no kusambaza kiu wemwe makatumia kupambo lakini watoto suba katika mvyo wa wimi minande ikatethetya muno ithilando ni babanda mboka zike wathukani wakulia ndongo ina muno ila si serikali nene kusukumia musumbe William Ruto aminukile silanga ya uma ila ichangwithio melone wasua vake tuichakate na ila ya kwamia vandu vailungu ya saa iweta silanga uswethe ukaminukilwa ukethwa we wote dio munene kwi aimi vamwe na NMB ma kaunti ya Kitui na muno maunduni ma kukitananza va kaunti ya Kitui. Nitonete atongo mingi meki wathakanio mende na kukulia Rais witu Dr. William Samoei Ruto ithile national government na aminukile umadam na nini zi national government ni kwitha na mubangozu na umadam ya minwa constructed ikatetheisya aimi mingi kuma ma areas na mapasa nundu kiono kipamba through gravity na kiu bado no tukupambe through kutumia mashine ya kupamba. Dilivota Vilingi Wa Mauvoo kuma kaunti ya Kitui Netonesmas Chalo. Namo mateleva ama maloli ayamaenda mwendo miasa ovomwe na akua angi alama tumia lelo munene wa kumathika kuthi Garissa ni malasimika kuselekwa nziani kisioni cha ya NYS yata kumana na ukunikili wa wailu wangali lelo ni na ula utwai ya uani maofisa ma polisi ma traffic mengwatanio na maofisa ma NTSA na vala mateta yasia tamasele ya uavate itumimbeanu dini wa musako movyo wa kudhoima wailu wangali lelo ni munene wa kumagarisa wa kumathika kuthi Garissa atumia yani malasimika kuselewanziani kumana na isi ila sikitwe ni maofisa ma polisi mengwatanio na movya wa NTSA balama ende yasia ukunikili oyo kwa mateleva maikwatwa na mavetio ma kwithi wangali ngalisio sitena speed governor na ndi mwandiki wa Mauvoo Ben Mosau enalivoti sukwa oliku Dini wa musako muvyo wa kuthuima wailu wangali maleloni lelo munene wa kumathika kuthi Garissa mateleva na atumi ni malasimika kuselewa nziani kumana na isi ila sikitwe ni maofisa ma polisi mengwatanio na movea wa NTSA vala mendesya ukunikili oyo aingi ma mateleva maikwatwa na mavitio ma kwithangalisio itena speed governor. Kutoka Garissa mjini kubeba mzigo ambao unapeleka nchi ya Rwanda. Ila kufika hapa Kidhimani tumekuja tukapata inspection ya NTSA wakiwa wameungana na traffic wakatusimamisha, na ilikuwa kitu kama saa 4 tukifika hapa
Hadi sasa ukiangalia saa imepita, iko karibu saa 10 mchana. Mateleva ayani mewe tatavatei na kitumi chako maselesia na mweso kuisoma vaina na ingi kuthinga alisio itena namba sia uandikithia kana namba plate maiwe tata maende miendo miasa ya ndisi anza na vala mende kakuisa kusiokethia kwitika kotini. So walitusimamisha hapa, wakaenda kwa kangalia speed hapa, wakasema haiko kwa system. Na hiyo system ilichukua kama dakika 20 kutoka kampuni yetu ikarekebishwa. Ila wenyewe hawakutaka tena kuirudia kuiangalia. Ambapo nimekaa muda mrefu sana kwa sababu ya kosa ndogo tu. Mwishowe sasa wamekuja wakatuandikia cash bail. Wakatuandikia tutakuja kotini kuattend tarehe 26. Ila namba plate zetu wamebaki nazo, wanataka tuende tuna gari sikiwa hivyo hivyo. Dereva umwenu kuweta mavitio make tamei manini na tamatumia mitandao ta track na GPS ondulo kuweta taya na salvia ene maofisa aya maema kumwithukisia. Kwanza ukiangalia unaenda bila namba mbele ambapo unaenda nchi 3 tofauti. Natoka nchi yetu ya Kenya, niende Uganda, niende Rwanda. Na sheria za trafiki kulingana na kila nchi iko na sheria zake. So lori itanipea tena a lot of delay along the way. Kila askari anataka kusimamisha gari ajue kwa nini ina ambapo itaniharibia tena muda mwingi. Kitambo muelezee, uanze tena kuelezea hadi mwisho itachukua muda mrefu. Traffic Police Commander wa Kisioke ovamwena maofisa ma NTSA tuina kwata wasiawo itina wamo kuema kunena na ito. Ripoti ya Vilingi Wa Mauvoo kuma valelo ni manene wa kumadhika kuthigarisa isio nita NYS yata nyanita wa Ben Mosao. Namo mauvoo makonetie matakitali ni kana chama cha kutetea mavata ma matakitali va Kenya KMPDU ichakulia serikali ya kati na ilasi ya kaunti siani siewiwano wa kuandika matakitali eu na matakitali makavinda ethiwati u ni mauvalania uitindhini ma itina wa ilungu ya umwe kana ya mwai umwe ukite matongo ewe ni mwandiki wa munene na ulani dakitali Davaj Atela ni mawetaka na utena matakitali kuandikwa meenda misala ya matakitali ala andike na ama kavinda yaniwe na kunengwa mustalini wambe no kana kwa lolosia uthukumi masivitalini. To discuss the universal healthcare. It cannot be realized without having these healthcare workers, these doctors who have trained so much, being in those hospitals and offering services. That the union is also actively involved in the health advocacy with the aim of ensuring that Kenyans have access to high quality with emphasis on the public health sector. KMPDU is deeply concerned about the current state of healthcare in the country. We are facing a crisis of unemployment, a crisis of underemployment of doctors, and other crises that have been created by ineffectiveness of the administration in the ministries and in the counties, where we have doctors that are working in the counties as posted interns who were posted in January who have not seen their salaries. And I want to tell you that this country needs about 50,000 doctors to reach the WHO recommendation of 1 to 1,000. So it is immoral, it's injustice, it is unpalatable that you will have 4,000 unemployed doctors when the country needs 50,000. And we are saying this, that in the next 3 weeks to 1 month, based on these demands that you've given, if there are no actions are put into them, we are going to give a clear-cut way that these declarations of a nationwide strike will actually take place. This time around, we will not be threatening. We will give the ministry and the county governments the notice that they must so much need. Ndi usui wa muthia wa Vilingi Wa Mauvoo muve mwana kwa alamu kwa atiania na kwa ndini wa mesa ito ya Mauvoo nyeni tawa masiwa kitaka kwa oyu tiwanisa.